Elgeyo Marakwet. Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Pasaris, ameitaka serikali kuhakikisha kwamba kila Mkenya, hasa wanaoishi na ulemavu, wamesaidiwa na kusajiliwa kwenye bima ya taifa ya afya NHIF. Akizungumza alipozuru kituo cha kuwatibu watoto wanaoishi na ulemavu cha Reuben Center kilichoko Embakasi, Pasaris alisema kazi ya ulezi na utunzi wa watoto huwa ni changamoto, ila kuwalea watoto walemavu ni changamoto kubwa zaidi kwa wazazi, akisema itakuwa bora iwapo sera madhubuti kuhusu swala hilo zitabuniwa. Bisa Pasaris aliandamana na balozi wa Austria humu nchini kwenye ziara hiyo ya kufungua chumba cha kufanyia mazoezi kwa watoto wanaoishi na ulemavu. Nimesikitika sana kuangalia wamama ambao wako hapa ambao wananiambia hawajapewa NHIF. Hii mambo ya serikali kutangaza kuwa tutapatia wazee, tutapatia watoto na walemavu NHIF ili wapate kusaidika, inaonekana bado haijafika ground. Na tumekubaliana na Health PS na CS juzi kuwa tutaangalia vile tunaweza kuwasaidia kufanya hiyo registration ili watu wapate kusaidiwa. Wale wazazi ambao wanaficha watoto wao wajue hiyo itakuwa shida. Mama mwenyewe ukileta mtoto wako hapa utasaidika jinsi ambao hata wewe mwenyewe unaweza kwenda kufanya kazi, kupumzika, kwa sababu hiyo ni kazi kubwa. Si kitu wajua, hatuwezi kuficha mtoto wa Mungu hata jinsi gani yuko. Na tunataka tuseme na wale wamama ambao washaleta watoto hao hapa na shule zingine zote Kenya ambao wamefaidika, tafadhali tafuteni njia ya kuzungumza na wamama wenzenu, kuambia tafadhali mtoe mtoto kwa sababu mnajuana kwa mtaa. This is all about hope and optimism. It's about empowering people with disabilities. We've seen some of the children with disabilities here today, and to know that this center is growing so wonderfully, with all of the staff as well here in support, and the parents who have brought their children here and are part of this important growth for these children is